We agreed as an assembly that kuna wale contractors wanachukua kandarasi kama barabara na vitu zingine. Alafu waende site, wanakaa kama mwaka mzima na alikuwa amepewa site. We have agreed as an assembly, we are going to squad list, and your excellency, tulisema au makontrakta wanapewa site na waingi site. Kuna wale walipewa last year na this year. Wamekuwa wakora, wanakuharibia jina. Sisi kama bunge tumechukua jukumu ya kuchukua hao majina, na wiki jaa ama hiyo wiki ingine will be in the assembly them from getting any job in Kisii County because wamekupatia shida wewe. Na sisi ndio tutakuwa dawa yako ili tukusaidie ufanyie wao kazi. Sio ni mzuri? Si tuta blacklist tu.